Sofia. Unapita tu ni kama unioni sio? Vijana wa siku hizi, tupenda maisha ya raha. Ila hali sio yenyewe ndio kujimudu kimaisha. Sofia dadangu. Basi hata kama haya uone, uta pia. Sikiza nikwambie haiba. Uona huku pendeza kote? Ile jamaa. Namara kama na. Lazima bovu Arabia nzima. Mjinga ni yeye asofisha gari wala baisikeli. Malaya mkubwa. Malaya ni wewe. Usiyepata kazi ya kufanya, kazi ni kumtongozea mademu kakako. Sofia chunga mdomo wako. Nitakuonyesha Sofia. Nionyeshe. Nitakuonyesha. Nionyeshe. Ngoja nipate ziamda. Haiba, ukitaka kupotea, patana na maneno ya huyu cha ugudo. Nalijua hivi. Nikuangalia hivi leo. Huko ni mungu. Hebu nieleze kulikoni. Haiba. Kwani utasema moyo wangu lakini. Mara ngapi utaendelea na kupenda? Wajitesa mwenyewe. Nilikwambia kwa kitambo lakini bado aninang'ania. Ama kweli asifunzana na mama yake, funzana na mdomo.